Moja kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Kwa niaba wa dereva na gari la moshi na wahudumu wote, tuna furaha kuwa nanyi kwenye safari hii. Tunawatakia safari njema. Shukrani. Ladies and gentlemen, we have just left Mombasa Terminus. Our next station is Mariakani Station. Thank you. Abiria wapendwa, tumetoka kituo cha Mombasa. Tunaelekea kituo cha Mariakani. Shukran. Thank you.
sasa nini atalia tete banga ya busu uke karibu na Nairobi mzee karibu sana Salama. Asante sana. Thank you.